Mono. Moja moja kabla mimi nionge tuko na mheshimiwa wa rais Sambo Peter Moraidi wa Rutere. Wapi Julia wa Rutere? Haya, mimi ndio nimeitwa Peter Moraidi wa Rutere, DMCA wa rais Sambo, jirani wenu hapa. Makofi ya huyo. Haya, tunakaribisha mheshimiwa wa Githurai. Naitwa Naftali Madenge, pale jirani yenu Githurai. God is good. Oh, thank you. Pius Maura Bono, MCA Zimmerman. Kapa toke na etiru wa nongo. Ano hagui. Jubilee, eh? Kwa matina naito mweshime wa hija. Mine toka pango. Watu wa Kalamuko. Wapi watu wa Uhuru tuone. Watu wa Uhuru. Atate na Mungu wa bari. Aya, mwadhani ya mwoshu. Mwadhani ya mwoshu onenge. Nia hamare tuwajeta kwa maktosha. Nyumeta kwa nongo wetu bahati. Noni eleguari hanini. Nia jugi ya terere. Ingu wa tagekoo tole matika ni majiro oki. Lema. Toreke. Nane tola aru tiru wabake inioro. Nato tila tola aru tiru wabake reyeke. Nane legu uo. Ta matika ni majiro oki. E matila uwa matika iki ya kula. So nasema wata disrupt election. Hene yone uwa makamenya. Tiwa uwa mwaga kwe na mwogeke. Izo netoke umelia. Na netroni ya sama make higura. Simuliona wakifungua sama. Simuliona wakifungua sama. Hii siku yao ya maandamano. Tuleona motumi ya monele. Motumi ya mokoro. Ake ina makaru taguo. Toti wete kina maodo tamashio. Na mwagu wete kina maodo tamashio. Ebunyo ni edo na magasha kura urumo igai waki yata. Dagi ya mono na angai ya mura adhime. Haya, watu wa Kahawa West, mnanisikiza mzuri. Mimi niko na jambo tatu peke yake. Jambo la kwanza, Wakenya walipiga kura, hawakupiga. Uhuru alishinda, hakushinda. Alafu Maraga akasema nini? Tunamuita nani? Tunamuita nani? Akasema Uhuru arudishe wakwa kiwa. Sinyu kweli? Umesikia walego wakisema kura haitafanyika. Umesikia? Mineza kuambia Orengo kutoka hapa Kahawa West. Sisi wa Kenya, tarehe 26, tutapiga kura kwa fujo. Wapende? Na ule anafikie ni mwanaume. Atazuia sisi kupiga kura. Ajitokee chukue tutapata. Wakizuia watu kupiga kura, tutafanya nini? Tutafanya nini? Nataka hiyo siku tunakata ile ki? Alitunasema nini? Nataka kuambia babu. Babu Owino. Mimi nilipitia chanjo nikiwa mwezi, nikiwa miaka nane. Nikiwa miaka nabi? Wewe kama hujakatwa, wewe si mwanaume kamili. Hatutaki watoto wadogo wanaongea saile wazee wanafanya nini? Tumekubaliana? Babu ashukuru koti, ashukuru polisi. Kama polisi hawange kuwa wamemushika, tukepatia kijana anaitwa Mark kazi ambaye kama naletu walisesha. Unakumbuka kama nalisema nini? Unakumbuka? Mark atamudunga, atamudunga. Atafanya nini? Atafanya nini? Haya, mimi nataka kuambia. Na Mark siyo daktari. Mesikia Kenya ya kisema. Nataka kuambia watu ya Kahawa West. Tarehe 26 mwezi wa 10 muamuke saa 10 ya usiku mape. Tumekuwa hapo saa ngapi? Saa ngapi? Watu walale kwa kituo. Ikifika saa 2 ya usubuhi tukua tumepeleka Uhuru wapi? Tumepeleka Uhuru wapi?
anasema po? Tuko pamoja. Tuko pamoja. Jubilee. Jubilee. Sikii sauti ya watu ya Kawa bwana. Jubilee. Jubilee. Uhuru. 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 Raila. Mujumbe wa rais wangu mheshimiwa wa Ihenya yako. Thank you, thank you, thank you, thank you. Tamuthanga wa idea ini. Tamai marowe. Thank you. Ndinga kumushokelia gato sia kuingana. Ndio ndo akoti kiamere tamuko asante. Watu wangu wa Roysambu wangapi walipigia Uhuru kura? Baada ya kupiga kura, uliweka kura yako ama ulitupa? Uliweka. Ulichoma kura ama ulitupa? Uliweka ama uliweka? Na hiyo kura iko tayari tarehe 26. Kama iko tayari nionyeshe kwa mikono kura iko tayari. Kwa sababu ya wakati, utaniruhusu nikaribishe waheshimiwa wenzangu ambao tuko nao wameletwa na mjumbe wenu wa Ihenya Dirango. Lakini kabla sijaleta waheshimiwa hao, nitauliza swali moja peke yake. Oko kahawa
shangwe na vigelegele, nataka mumkaribishe mheshimiwa wa kutoka Embakasi ya Kati. Huyu ni kijana wa mtaa, jamaa wa rodi, jamaa wa barabara, kijana ambaye yuko na dawa. Kule bunge by the way tumegoja huo mtoto. Huyo mtoto tumemgoja sana. Nataka nimkaribishe mheshimiwa wa Embakasi Central, mheshimiwa Benjamin Mechedonk Kavera. Mheshimiwa ndio naihenya. Thank you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanakahawa habari yenu. Kura tulipiga hatukupiga. Kura walitunyang'anya ama hatujatunyang'anya. Unataka tukae hivi ama tubadilike? Kubadilika ni nyinyi kutokea tarehe 26 mwezi wa 10. Kweli sio kweli? Mimi nataka kusema nimechunguza. Roysabu 22% hawakupiga nini? Hawakupiga kura. Kazi kwenu. Watu wachaamua kura wanaweka wapi? Kweli ama si kweli? Lakini wenye hawakutokelezea tarehe 8. Lazima nyinyi wenyewe mtusaidie kuwatafuta ndio tuhakikishe nini? Kura zimetosha. Si ni kweli? Odosho ke kwenda kuga kwenda kugodo mwa ne mwale iyo me ado aheba kazi zentro ne mwale ileka kada moti ila ileka nove me amwe mwishye kura mwishye liye uhuru mwishye iwa kenyata ke soge tu yekle ne kore mwodo kefade yake kiorete ne kuwaka natiguwa ne kore mwodo ota ikiliye kura ataro ni ata ileke tafadhali losho walie nake huduma senta ili ayakuwe nake huduma senta ili ayakuwe nake ahakikishe biashoke lioke na aliko shigana na aliyo mata huko kupetele ili aliyo adidio kimera njiwe na njiwe tereera na iya mula alime uyo kijana yuko sawa ama yuko sawa haa heta go ahead kuwa taya chubirika hawa west na mechoe kura ya uhuru wangu wa heshima wa Kahawa West, nataka mumkaribishe kwa mara ya kwanza katika soko ya Kahawa West mheshimiwa jirani msichana mrembo wa kutoka Kasarani, mheshimiwa Masi Wanjiko Gakuya. Okay, jubilee, jubilee, uhuru. Kasarani, ikirado wa Roysabu, hivyo na enjina umwe. Kasarani na Roysabu na enjina ke. Na lazima tuhakikishe huu wakati unakuja kupiga kura, tujitokeze kwa wingi. Kasarani tulikuwa na kama 85,000 za uhuru, huku zilikuwa karibu 80,000, tukiunganisha kura za Kasarani na Roysabu, ni kama kaunti mzima. Kwa hivyo mimi nakutuma kazi. Kura za Roysabu na Kasarani ni na ninaomba na wasiki tuhakikishe tarehe 26 utokelezee. Na mimi kama mama lazima nilete watu pamoja, si ndio? Lazima nionyeshe watu upendo. Enda waambie jirani yako na rafiki yako na jamii, hata kama hakupigia Rais Uhuru Muigai kura, walete karibu, kwa sababu hata tukikaa kwa miaka mingi hakuna rais tushaipata kama wewe tuko naye, si ndio? Kwa hivyo nikimaliza huko ni kwa Ihenya, ukitembea kule Kasarani unauliza maelezo, ndio huko naitamwa mama. God bless you so much, asante. Pigia mama makofi. They say that a prophet is not recognized at all. Nataka niwajulishe nyinyi watu wa Kahawa West, una bahati sana. Tuliingia kule bunge tukiwa mamono, wale watu walikuwa natuonesha standing order ni kusema nini, choo iko pande hii, kafeteria iko pande hii. Mheshimiwa wenyu wa Ihenya Ndirango ni mmoja wa viongozi wale vinara katika Nairobi County.
vice chairman wa caucus ya wabunge wote wa Nairobi. Na ujue ni kiongozi, yeye ndio vice chairman wa Nairobi parliamentary caucus. Pigia mjumbe wako makofi. Na kwa sasa nataka nimuite chairman wa caucus ya Nairobi ya wabunge, ujue Jubilee iko na watu yote. Nataka ujue hata akiingia kule SLA takuta Jubilee iko ndani yake. Iko ndani ya mahali yake. Iko mahali ya mahali yake. Kule ukiingia takuta kila kitu iko mahali ya mahali moja. Tafadhali karibisha Orea na kuja hapa kutoka SLA. Mimi nataka upige nduru, shangwe na vigelegele za mheshimiwa Kamukunji, mheshimiwa Yusuf. Simamisha hiyo lori hapo. Simamisha hapo. Hapo hapo sawa. Hapo. Asante mheshimiwa. Hamjambo watu wa kahawa wetu. Hebu tusalimiane kwa mkono. Nawaletea salamu za Kamukunji, mmezipokea? Sasa wacha niulize, katika Kenya ni chama gani ambacho kina wafasi wengi? Ni chama gani ina magavana wengi? Ni chama gani ina wabunge wengi? Ni chama gani ina senators wengi? Ni chama gani ina women rep wengi? Ni chama gani ambacho ina MC wengi? Ni rais gani alishinda uchaguzi wa tarehe 8? Sasa umbishi uko wapi? Tukiwa wengi kila mahali. Na mimi huko kwetu kwa wazazi wangu Garissa tumechagua Jubilee. Wajia tumechagua Jubilee. Mandera tumechagua Jubilee. Marsabit tumechagua Jubilee. Isiolo tumechagua Jubilee. Sinduko pamoja na Wakenya wote. Watu wa Bungoma wamechagua Jubilee, wabunge wa Jubilee. Watu wa Trans Nzoia wamechagua wabunge wa Jubilee. Kila mahali katika Kenya. Kwa hivyo kuna ubisho wote kwamba ni nani alishinda. Sasa tunataka kumpelekea ujumbe wazi wazi Raila. Yeye anaogopa kuingia kwenye uchaguzi. Kwa sababu anajua ni nini? Atashindwa. Sasa ikiwa yeye ni mwanamume badala ya kila siku kusema hata shiriki katika uchaguzi, wacha aiandikie IEBC aseme kwamba jina lake lifutwe, hayuko katika uchaguzi. Ama sivyo? Na kama ni kweli yeye alikuwa anafikiria kwamba ana wafasi wa kuweza kushinda, wacha apambane na Uhuru Kenyatta tarehe 26 Oktoba, tumalizane na yeye. Ama sivyo? Sasa kahawa West, tarehe 26 mtafanya nini? Na mtampigia nani? Uhuru Muigai Kenyatta. Hebu nionyesheni mkono watu wa Uhuru hapa. Asanteni sana, msitulet down, mjitokeze kwa wingi. Namba moja tukashinda. Na tutamwapisha siku ya pili tu aanze aendelee na kazi zake kama kiongozi wa nchi. Asanteni sana, mubarikiwe. Mungu awabariki. Inaitwa Super Coalition ya Jubilee. Nikisema change unasema misi. Change! Misi. Change! Misi. Sema kwa! Natoka Kahawa West, sema kwa! Na Vitaro Isabu, sema kwa! Na Vitagetoa, sema kwa! Na Pita Town, sema kwa! Na Tikuta Langata, sema kwa! Hapo nimesikia madem ndio wamepiga nduru sana. Kwa mara nyingine tena nataka niwajulishe kwa mheshimiwa wa jamii ya Kalenjin wa kwanza kuchaguliwa Nairobi, wapi nderemo vishindo shangwe na vigelegele. Watu
tunasema nini? Tuko pamoja, si ndio? Jubilee! Jubilee! Bas, vile umesikia mimi naitwa generali. Mimi ndio mbunge wa baba kule Lang'ata. Na nimechaguliwa na chama cha Jubilee. Na ndio tunakuja hapa leo. Ule babu yetu anasema aliibiwa kura ya urais. Hata kura ya Lang'ata akaibiwa kweli? Penye analala, penye anaishi aliibiwa. Ndio sisi tumekuja hapa tunasema tarehe 8 mwezi wa 8 tulipigia kura Uhuru Kenyatta. Lakini yule babu akakimbia kule kotini. Na kotini siku hizi inaongozwa na system ya majambazi. Wakageuzia rais wetu Uhuru Kenyatta na akasema turudi uchaguzi. IBC kasema turudi uchaguzi tarehe 17, ule babu akasema hayuko tayari. IBC akasema turudi uchaguzi tarehe 26, yule babu pia akasema hayuko tayari, hayuko tayari. Sisi tunasema tuko tayari jana, tulikuwa tayari jana, tuko tayari leo, tuko tayari kesho, tarehe 30 ama tarehe 42 tuko tayari. Na tunasema wembe ni ule ule, sisi ni wale wale, na style ni ile ile, si ndio? Raila Odinga awachane na IBC, awachane na Chiloba, awachane na press statement. Awachane na Safaricom, awachane na Airtel. Sisi ndio tunapiga kura na tutapigia Uhuru Kenyatta. Ama ni aje? Wangapi wanasema Uhuru Kenyatta tarehe 26? Si kweli? Na tunataka tuseme hivi. Kura zetu zilihesabiwa tarehe 8. Lakini wamesema kuna form haikuwekwa rubber stamp. Kuna form sijui haikusaidiwa. Sijui kuna